Uangalizi watukufu wahe Facebook FM, waishilizi watukufu wahe Facebook FM. Ondikao lumrudinga we makatianu nao jokorudunga badavanu. Gari mtosawu ni hezen tosaza kisilamu, rimwambie ni assalamu alikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hamade helimizo nao, ngamu nao mtukufu ikao ya Facebook FM, rikanda sina ye oharima etumu ya Ramadan Kamil. Ama aranguwa nwa swale hidi, hata usikuwa leo unu, dura kahumparisa, hazi la hazi za shi binadamu. Ama rahari janji ya uharimwa umuswani fuika undu wa ritanganyabanu usikuwa leo unu. Garjuhe nda na utoa publicity ikao rinikiwayo usikuwa leo unu. No wana nyasi wa Islamu wa Komori walu harimwa lejiji lalio. Wana nyasi walu harimwa lejiji lalio. Nga une proje hawe kao informuti rakanio. Zemedia pia waripara e Facebook FM. Nana orte galaivu. Zemedia pia kumore MTC. RMTC ambeni. Rika aboso tipia pia hawenda warunese jumba ikao walihulu. Le jumba hilo walihulu ili walifanye msihiri, walifanye mafuko ya madrasa hausomesa ya wana wa Kiislamu ya dini ya Kiislamu. Baada ya bonde liono ne proje hawo inu inu jumba ikao ngilo na mafuko menji mziono, mafuko menji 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 ya ukaya wana wende wadosoma. Ama heli umji wali wakanti, ukanti hemiraya bila shaka hamande miraya, hamande mijimiru waji, hama Paris, hama Marseille, hama Nisi. Emiraya, yahe omjiwa Lyon, hena wanruyabu ngo unafumvu, panda mwanekao, walitekeleza uharimwa ya asosiasyo inu, nguanzao wate hohula lejumba linu, nguanzao warudi walitekeleze, rangude fumbili jao, insha Allah ta'ala, ihomjini Lyon, ngarjoka harima omraya, unuparwa o, rele ye la pape, omra uo, ndo wajwa kaukaza le kiesi, hausedia le jumbalinu ilili wahe litimu, ilili wahu alitimu, lido someshiwa owana. Hawenda haraka, umra unu ngo na masapanga wa Komor ikao, ndo wapara we asosiasio inu, ili onde warengeze malika ondo walonizo, wanzo wazitowe, wazitowe swadaka ilile jumbalinu liwashihe. E prezida wa umra unu, orele ye la pape, Prezida Abdillahi, Madi Mwinyi, Fundi Zaim, wao watoshiza ubuna tahu, garufumbo wararu wao. Wao watoshiza ubuna tahu. Prezida wahumra unu, releye la pape, Abdillahi, Madi Mwinyi, Fundi Zaim, wanruwa wararu, do wanruwa umekao, do watendea umraya, wareleye la pape, uharimwa lejiji lalio. Owazade, ikao nga mjoka eni banuwa lumzade, aboka menyehandungo. Owazade nga sina mama Raina, nga sina ma Nadia, nga sina madame Daoud. Owanruwao, do watanganyao zemaliza hao, zahomraya wa releye la pape, wazinike ye asosiasyo inu, ikao e proje, yohambwa le centre educatif malezi. Le centre éducatif Malaisie association Amkra yohea humjini Lyon haizo rare janji ya uharima e masuala ya Afrika o ndo yaribe habanu rijeri uzise mtukufu ikao ndo mona oho soniho ustaz Mahmoud Aliaman rikanza rimambie nukaya owana nyasi wa Lyon haswa tao mraya wa mnene rele ye la pape ngwari parao ye dimash Facebook FM ngarjoka iho inshallah taala ili rende raone izo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya zamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya wa fidhalika falyatanafasil mutanafisun wanarodofanya mashindano wanrungo njema inde maana ka umra wa releye le la pape ngwari parawe dimashi insha Allah Ta'ala rende rabo sheye umsada pada maana kao ngwanza wa unike ye association iparao amkra yaha oharimwa lejiji lalio. Ebonge yabo, ngarikazao yabo, rimabia nukaya, ngarijokaya humjini Lyon, e Facebook FM, insha Allah, ungejoka humjini Lyon, a partir ya 14h, uhea 18h,
emafali yangu gajo fanishia uharima umraya wareleye iho Lyon. Jondizi habari kao, rikanza harima noseni, avara rijanjia uharima emasuala. Kabla rari rijanjia harima emasuala, ngarjuni ka ustaz. Ze segondi, kumena nene, yala ulie uwakazi kao, luwaridungao, ustaz Mahamudu, khatibu waho msihiri wa juma, wa iho Montreuil. Ustaz, ikawe hili mishedini hunu Faransa, khaswata uharima umraya wanwei surmarni. Ustaz, assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz Shenda. Wa komori wa tukuf wa jamalifu haina bahani kaundo mji mundao. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anambo Mwenyezi Mungu ya jailie. Haina bahani kaundo vapari hani hao mkomor. Rekando harima zensi zenjeu, rekando harima zensi zenzilu. Haina bahani balu mkomor mwenye jailie ya mkomori uo. Yanji harma hifadhi ya Mwenyezi Mungu ya mjaili ya wajao ya kemengoni mwaruma wema Mwenyezi Mungu ya walindao ya nsihu ya kiyama. Mga mhifadhi ya mtoo ya harma zetabu ni mashaka ya duniani. Wajao nga ni wambo ya nsihatu Mwenyezi Mungu ya hozwaniyo ya itowe. Ya itowe obahanui kaondo ya duba. Awange ze salamu zangu na nyibu wa Komor baada ya salamu ya kislamu. Ngam sabiki nije na lekali maikao miulambana di harimwa mikonti ya kawaida hamanda inu na mbeukaya mkona jangiliye siwambrikao ndo rarewa le zina. Dora nikiwa le zina la ufundi mkona jangiliye edininu izorambao zitikia jala hatu, edininu itikia jala hatu, waja unana nivanyo. Mzishiao mguna jailie yedininu itikia jala hanyu, izorambao zitikia jali ya hanyu. Shazi ke sababu na biramu njema ya hatu, hunu, warilio, naniho, rijo kawenda, rahari tohura mbua, zike amani, zike khatima njema, zike furaha, uzade, rijilana, ensi huyo, insha Allah. Yonde salamu yangu na nyiwa Komori wa hishma. Nam, ustaz gardaru masuala ba wakati ngasi haju walio jizuru kamari yao bimana wesawa wasiuha Mwenyezi Mungu jua la muha khair inshallah usukamaudu le suala la hatu likanse hadi inu le suala la handani rangu do wakati kao emwananyasi bapale haulwaya na faina bimana nga sina muda munji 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 banu rabba pale na faina weja ulwaya naam mzee wa hatu Said Hassan Said Hashim hakaushemele ya mafundi wa dini hakaushemele ya bahate mazarifu ani haparo wandu pia wanduaja kenti wa samihilane wanduwa kenti wafanye mkonti mwema wa henti haukaya haunukaya zenuhuka situ endando ama emafundi wasiuha kwa jeshia lejila mtuma Mungu ikao waziri mzamani mzee wa hatu Said Hassan Said Hashim ya wapara ama juzi banu le 27 bimana entuabili mwele 26 mekao vaka ya mbahu mazinji wanruwaka na mgubanyo minji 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 minji. Emafundi wajuha warongowa. Wamba ukaya ngwari parao, ani ngwa parao emafundi, ngwa parao wangu, wanruwende nde harma amani. Ebanu ustaz, ranguvala mze Said Hassan, Said Hashim yaka wapara watukubali wahaji. Aba hainu, o wanruwa jawolua wanupia, faina ba pale he wanru olwaye perodinu nemze watu olaye olwaye mitamihuli kwa jarongo wa emafundi shajuzi 27 nentuwa vili mwe le 26 me ika wanru waka ulilinda baka hamba zinji ama Mwenyezi Mungu ajeli ya kabati za ajirinai ngari shukuria Mwenyezi Mungu wajangwa para wanru wende haruma amani ebaba nuwa katinda unu para wanru wende haruma amani ebaba nujana, keja kaubidike jana wapara wanru rangwezi chandwa zila zaka ujiri au rangu wakati waparwa nemtu kufu Allahu yarhamu mzi hatu Said Hassan Said Hashim waziri mzamani ustaz taib, bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa kumori wa tukufu wa hishma rafungaitumu ya Ramadhani jana Raswalia idi, vuharimua idiyo, rikaudu habili, Allahu Akbar.
ricordo ambe Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. I cause takbir zila wa komori wa baraka zivumbu lo harimaze aya za kauri amri sha e Ramadhani. Ze aya za kaujarziri farudhi sha yetsumu omisoni hazo yamboka walitukabiru Allah. Miezi mungu hari amri sha kari rijena takbir baada ya he ya Ramadhani riduha ba Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rihabili ze takbirizo baada ya Ramadhani. Ngasi o mwezi wa Shawwal. Muda mshashibanu o mwezi wa Shawwal ngawe ndo zao. Ya suala iba kisharanu wa nama wako mwere wa tukufu. Suala njema huyu zisandro wana mtangazaji Shenda Wahabudu. Nami ngamshukurio wanayasi wa he Facebook FM. Esibirai kaondo waifanya. Hopa zima ikaondo rawubita. Harimo mwezi wa Ramadhani jimla. Ni wambi ukaze shukra ikaondo ma zibeha. Zini waswili. Nganombu mwezi mungu harinike umuri mwenji. Inshallah. Shukra inshallah. Shaha ujarumu suala ya haho. Ustad Shenda. Ya uka eba manu wakati unu. Undo wakati ya mafundi. Wabidi ya mafundi wa Habili. Ye amani ya Taifa haubandu wakati ula mzee wahatu Said Hassan ikao mimi nsomba mzee wahatu Said Hassan wala nsumpara waziri mzamani bwana Shenda ngani mparo fundi Said Hassan Said Hashim fundi Said Hassan wa Said Hashim hashemeza wakati ula harile danzi la hahe wakati ula basi omuda ya shemeza no hata jen honre leo wanruwala waro hongwa wenji rahane maya ya humo na mzima unu ya bole danzi la hangi lisali tafsiru kaha kawona iho yensi ya vahusu wakati ya kawra le danzi ilo nga wakomori watilwa mro garini watilwa mro wabi garini kabla ya yavu nga wajali zavira basi le danzi la hangi mleshe leonro hamadabasa hashemeza hadofumbu wa madzina ya wanru wakaharima ya kawajua madzina mahu ya he mazwamana wa ezisi wazatu zozine hata maore hawafumbu wa madzina yao nge hajafumbu wae mafundi wa dini nge hajafumbu wae idhamana ya mazwamana wa hedawula basi hakika uzama anrufundi Shenda e baba nuleji la danzi la shemezo nifundi Said Hassan wa Said Hashim almarhum mgwaju mnika malalo mema wapamia wa suili abasa. Eba ulando wakati wabidie mafundi warongowe haunda avasa. Ikao, Shenda, rane jajibu ya suala, ngamrudini hoengarie, ni uzise suala uka. Namnaje, faina harola hitwa, e mafundi wa uko ajarongowa. Bapale harola hitwa, e mafundi wa uko ajarongowa. Wala ya harola hitwa hasibabu ne mrumshe tena, e mafundi wa uko ajarongowa. Hata ije hunre, waropia kwa jarongowa. Shaija esirkalili yu wa sherehi emahamili ya hao ulihondao emahamili ya hao ulihondao wa sherehi emahamilila enswavili ndo waka uja warongowe. Ye tafsiri hakika isu alastahiki uzisiwa na waka urongowa waka uhabilukari kaujari rongowe jila amani rimpare ni mjeri fanye mitwala ya he amani ya hensi. Aya tafsiri ilo wakati wa hindi. Mimi Mahmud, Ustad Shenda, nga mwandiso makalima, ya ndiswa ni fundi watu mzimarume mafundi waka urongwa wawo. Hawanesa uka, hashukuri mnyesi mungu wajuru harumale daho la hatu kuu la matangazo. Lele daho kuu la matangazo, la komori. Esavuzi, yonde ze kalima za bibizi kai. Ukalila lele daho la kabibi, like lele daho kuu la matangazo. Shami imi. Ngam amini wakati da unuoka. Karitina daho la matangazo kuu. Hamadi Facebook FM, ne Ortega Live, na Komor News. Yaunde malaho ya matangazo na RTMC. Na. Heze media pia. Deze media zinu, yaunde malaho mahu ya matangazo ya liyo, ya heli Taifa. Yalo Komor. Hawka yaunde malaho ikao, ezijirio, harimaye maramba ya hatu, sirazalo ahule.
Nezijirio harimwa weu waboba janani. Nezijirio uharima ye bahari hobarini. Nezijirio humi siruni oertese karitu shiyan fiyaza hao kwa jwamba mbalongo. Sha ortegangu ujuro yeho. Facebook FM hajuro yeho. Wanu RTMC wajuro yeho. Ben Rashid. Warijuza ezijirio harimwa niti. Mimi. Sha uli honda mi, nsu aminu kakika le kalima la telezo lo nema fundi ukalinde le daho kula hatu la matangazo ORTC, nsu aminu kandilo. Hauke, wakomori mwanzoa jifahari nele daho lijo wanika ezijirio hina baba hanezduji. Nsi harumajani kwa siyasa, sha lelo endaka liet etwabia yafanyo hanyo ortega ikawo njaparo iwana. Komori. E mwanamisha ola hani kwa hula engea kawo nungarjozi ya jorendo. Mwanamisha ola kavukisha mna mwana ola. Hawania kitoifa kajawani ya kindae hawania kitoifa wanamshauri yatukuziwa ubeidi nwananya ba haina mru hawania kitoifa haulani shitendwa hadzit hatozi la peo na harmozo pia sheiduku shahema fundi wanu shikaya kashjahia kashjabuju shale ushija donc abahu tahani jarmus ala house wana shenda uka asheiduku shinu ngishona tafsir. Mimi ya tafsiri njuhu ni kashidu kushinu dainu. Kalima na sababa anu, kabla ya muda mshashivanu, ukaya, rifunga tumia Ramadhan, riwanesa mnyezi mungu kabo mungu, ema huta jiyo ya hatu, ze ragba za hatu, za ulala na mrumshe, za ulamba hindu, za unwa maji, zonye mungu furahani zowe wanza ubo mungu, rizwanesa mnyezi mungu, hauzi pratike, tijau, hazitendo, rijwanesa ukasisi ubo mungu, izo ranzao zonyibu ngufu rahani zo wanzao ema nabu hivi, manamu duka Allahu Akbar, animezi mungu ya mungu rahani zo, sisiri utajiao rahani zenyora zahatu rahani zenzaya zahatu rahani shahawa shahatu, miezi mungu ya mungu rahani zo rimton rijizia, nabalazi friguzi jaha nabalai majinga yotelele usha karjaka hula karjaka muno yo pratiki riwanisoka mungu ya mungu. Basi warendora rohe harume Ramadhani, harudi harambi oke, kanga mruhao, zila mazipratiki harume Ramadhani, makaudu amba mungu ya mungu, na mdo dimdo zamba hakiyo, na mdo amba Allahu Akbar, harume Ramadhani, harumaya yetiwa hini, tijawu. Haridu amba Allahu Akbar, Allahu, hata kalu zihwi, jawu. Basi tafsiri mimini ni kawye, sheiluku, shakanima fundi, no mjo hao lelo, nga mjuziso. Eba mnyezi mungu haka akbar wakati ula. Hawane luda wialu akbar. Ngonelewe na tafsiri ni vitibanu. E tafsiri lukaya. Mnyezi mungu haka uri amlisha uka namdo pratiki uka mungu imhu. Namzi pratiki ranzi nge muambe. Allahu akbar. Relewana. Hawka rifunga tumu ranzi. Rithibiti uka mungu imhu rahaneze bezuan. Rahaneze haja. Zahatu rizi pratike. Ngehaka ujara miyokana mambi Allahu Akbar. Alafu wanu mafundi watu. Wadaaza isa fulani ya rola hito. Waradi wadaaza hata fulani ya rola hito. Waradi wadaaza hata fulani ya rola hata watimizi kume. Kwa jarongo wa. Hatesa wamba ukana mwende ortese mwarongo we. Ngewaka wenda. Yabu mhundo. Sabu siku emiri ya ungulwa itanzeni warongo wa. Emiri ungulwa itanzeni warongo wa hahenri. Yesu ala muhimu. Mbango wa menyo ulanga. Warongo wa hawani ya ulanga. Ya abumbro wakawono ke mafundi wakautukuza ulanga. Rahana manada. Wakaustehi wa ulanga. Shwakati manadamu ya ulo ya tu. Waturongo wa. Haina fundi ya turongo wa buha kawu. Akana tafsiri ilo jina. Eke mafundi warongo wa ulanga le miri wazi menye wao. Kwa jarongo wa isa manadamu ya kawuminyiwa. Ya bori sarambu rambu wa eluga. Ilo buhari ya. Bimana ustazwe katelewa. Ngamubulo timizi. Bano mafundi ke kwa turongo wa kiukaya wa hukumu hakao tile mahakama. Shawewe hujuhanza. Selwe heli uwelezao yabo. Hujuhanza watso zamba. Wakati yozi bakishe mahakama. Yabodo banu wale suala. Hakika umrongo nuwo. E mafundi rikau walinda esaflani ya rola hito. Raona umjiwa hawajuha waroshe ya esirka lukana mkarathi muwe. Raona mbaba mzima harungawala warohitwa. Wena muka na mkarathi mahakama na muu ya tirajehuna. Ama muu wambu wako mji watu umlaba wambu kano ulwaya ya tijehuna muu. Wamba ya na ulwaya. Aburika ulidaba ya mafundi wa juhe. Wambu kakika izo owa zambati helenje.
wenye kalima ukana na, na ulaya tihelenje tidoanduza mwamba tidoamba ya ulaya shazila mngude ya deya zamba na mguha zamba haridiha zitafsiri uka emana ambana mzifanye buwana damu ya ujo urahitwa na ulaya vahe ya urahitwa ilimjo ukahai ilimjo uanshinro emafundi waka ujwe tafsiri hiyo Ustaz Kufitil Jumhuria, wakationwa swale hidi, hatua hutuba, hamba prezida, ukaya prezida, muambwa nuanruwa hahe, akajamba lezina la muambwa shamba mru ya wemru msha hahe, ya tike pirizo, na mru ya fenja ani, jimla he zitendo ikawuzika ujiri, za jironru uluaya, watike pirizo wadua hata nguwa huzao, nguwa unabiashara nguwa huzao, na waru wa hitoa onro anuna julasha wiri ya mungo onzo emafundi wambe emutie rongo wabu kajarungo le emafundi pia msuala ilolojika hakika mufti hazamba shana ni uzise amufti hazamba harmo ilaya wa hae wealo mufti awa ulo wanru wangabira nzingi haka ujaya zambe wando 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 suala ilo muhimu wando mimi yetu kiriti rongowa awa sa uzambabu kajibrilu harongowa yetu kiri wake fundi wa sati na rongowe shafundi tifundi Naam. Fundi, tifundi, nga mtafsire kalima imana fundi tifundi inri. Vakaya, vakaya mnashioni wa fundi, iti mnashioni, wibina ijana ya fundi wamba, al-imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa, waba nashafia, katababa nashafia, ni ule makamu, armu ya ilmu, sha, nga bumbu na mtiti armao, basiba kafundi wa imamu Abu Hanifa, Haviribahanu, haparsamu na ijana, nge uhuraju. Hambia mne ijana uroka, hewe, tahadhari. Tahadhari tujwa yabu uhuraju yabu. E mne ijana ula haba uka, kabati taabu, ekati yabu uhuraju vanu. Hauke kati yabu uhuraju vanu, apati languha wa miche. Shae taabu ndawe bofundi. Eka hudanguha bofundi, yabu hudanguha, hurdudangu sao umma. Yole vanu haba uka, fundi, Sifundi. Tizamba wakati fulani ya ulaya, Jibrilu hazamba, Musa Adamu hazamba, Abdul Karimu hazamba, wawanu rajara wandari wana, wana, wana wiko wa hatu wanu. Rirongo wao. Shaila ya kaubidike ndo mikro ya hele toifa, ndo manchari zo hele toifa, ya kabidiko rupia nguwa tishila wala wala wajwe za jiri, karjasa zahamba, Ni mufti enda zambaba wakati ula, shaba fulani hauluwa, adaza, fulani hauluwa ya, wadaza, fulani hauluwa ya, wadaza. Rijaru mei ili nazi, ngerija zambi, mimi nga mjoka urini juu zise suala inu, wengu nuzisuka, etafsiri ya okay, ukema fundi lelo, lowa rongo wao lelo, entuavili nesirika lusherehie mahamili ya hao, ulihonda yao, etafsiri hindi, ababa mjoo juu zisa, etafsiri ya usailuku hata rongo ya wakewa uwazaranzi, nge mufti ya jarongo weho, hoidini, Henry, hoidini, na ronge tolao. Ibidia rongo hata mrajuto le roho, ilia oneseye khatuari nejirma. Zasa tena, mufitaka rongo wa. Haonesoka wa rohitwa, nguendowe hansiwa, mahala, wadolisiwa, na ubu wa shindo, shahawe hula na uhuza. Mufti hazijua, na mufti katufanya haziho. Yabwala wa nshonda unu anruwa weiho, nguazijua onruwa hana mufti. Yabwe mahkama nguazijua onru. Noko atina hajanizo. Ebu mufti ya zaweza jirindri. Ebaada mufti ya zamba. Eba ulua wanga. Baada mufti ya baizo. Eba ulua ya wanga. Wabla wenji. Baada mufti ya baizo. Ithani Yesu ala iba kishabano. Wanama wakumori watukufu. Aima fundi wakati unu. Hokale lundu waka uja urongo. Yesu ala satena. Mzima harumi mafundi wa ili waka urongo. Harumi ortese. No. Bwana shenda. Harongo wa harimazi telefoni za poshoni. Harongo harumaze telefoni za poshoni. Habaga mjini na himi se juma. Katila rozi ilo. Naam. Hamarusiwa kaja. Kaja zambatena. Naam. Harajei lingoni. Jana haka urongo harumwe ortese. Ngushukuri mmezi mungu. Ukainu. Yani. Hojarongo harumwe ortese. Ngutuoli kalima bukari. Kau jarongo we harima. Wakati kaunga po demokrasi. Inu demokrasi. Bada urongo harumwe. Ortese. Harumwe ortese. E jana, izo jana na leo. Izan, etabu ilo vangu bana shenda. Ngamrejei. Amyezi mgude muhu. Bala raba Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amyezi mgude muhu.
Hao mnyezi, eka mnyezi mgu ni muhu, imana ya tso mnyezi mgu muhu jana, ya riaka mnyezi mgu muhu leo hindi. Imana maturo mgu wa jana, mwame za jiri, zi tabu za jiri, za wana wa hitu wa kabula, sharimi hata lelo, mnikwe amrikana mwede marongowe. Bimana mgu anzoni soka, vale kangu wa rongowe, vale nguwa nikuwa amri. Yile wa shaka. Amunzu urijuzise, imana ufundi Yusuf, Yusufa Mali, mkazi, ufundi wa nini? Nam, nam. Ngofani kajubuli wa rongowe harma ortese. Kajobuli hajobuli arongo harma Facebook FM hajorongo hajobuli arongo harma ortega live hajorongo hajobuli arongo hizo media privé hizo anzo wambi zila media za taifa ulihonda mi hajobuli arongo we she media ya serikali itu ya taifa she ya serikali inu kana kulu arongo we yabo bufundi bufundi uhabilio kangabo demokrasi demokrasi ngola babia bokwesi ezin leo bahi zizabira selo wewe ustaz. E kazi jaka ujiri. Ngamjua bazi ka ujiri. Yesu aladuka. Vanu, mengoni mwaya jalili yo. Yesu alabukua kumari ujuzi saa kwaku. Kwa zisirkalizavi razi rahitwa. Zifanya kada. Namu, wa rahitwa. Isu sabuzi. Nyesi mbaharumi Qur'ani harambi ya uka. Haina mru wa utsambaza uchanfu. Inna ladhina yuhibuna antashia alfahisha. Wanukangu wajibyo. Zembizi tambaliye. Wanromi nyesi mbaharumi hudumlia. Taabu na usongefu wa maisha. Ya kia manana hunduniani. Ishia. Ya mru wa urenda nai, ya bandaye, mtume kajamfani sasawa, ne mru ya renda nai hauvenu. Tume sallallahu salamu amba ukaya, wanrupia mkwa junja ambibo ni badi mamutajahirina. Illa mutajahirina. Mamutajahirina wandawa, waundu wa mru wa urenda nai, waridi waji wado jifahari kada, tifanya kada. Sukurla tifanya kada, tiparasa mru kada, tifanya, alingu jifahari na ula uchanfu ya ufanya. Wao mnyezi mungu mtu namba kwa na hada mbevoni. Kwa na usami hilo. Wala, kwa na usami hilo wao. Tuaib. Nga si makati. Na mtu namba kwa unise tafauti. Bayi na mbira rindanai ya bandaya. Na mbira rindanai. Hauwe nuha. Nga si makati woko. Zembizi venuha pia. Kabati sitara. Kabati msutu. Ya wala adhima wanruwa waloko za hawi inji. Rahana jana. Wanruwa wakato madabdana. Waraka uluaya ni majishi wa zungu wala. Waka karibu waka uzijua bushenda. Waka uzamba. Naam. Waka uzamba. Shale jeli kachashi. Bawa waka uzi amini wazijue bao. Waka washashi. Shabasa. Ye, inu radio ya mbao. Dea twaifa uliho nusu. Nge unri hao kaze radio za twaifa uliho ndami. Zitamba zase habari. Ngezi jiko wosu lihuli. Ngonoba ni abu. Donc yabo la vie. Imana kwa tina e ortese ketina midu mitatu. Ketina yokaya wanjarma ema babuwalu juwezi jiri. Midu mitatu fumbali. Midu mitatu fumbali. Kwa tuta hawa kena midu mitatu. Sha utina mbiye. Amjwabe shatunga na behali yu. Utina mbiye. Uka ubeidi. Ubeidi. Uli uona wili. Yajideplase ni mahala fulani. Hawa ya ole gari ni mahala fulani. Uka ngeena mayeza utramafura. Na abo ortese mwa una magari. Na ubeidi jukiri kengena ngeena kenzi ya gari. Hawake katina. Hawake katina. Alafu, uortesi walo na magari, wardi walo na bije ya mafura, ike kwa tina midu bitatufu. No. Gwano? Ema nali waroparo bidi hindi. Bimane negligansi selo wewe. Atansyo, babanga bo siri, ngodua suka uortesi, wakaudo paro wendewe filmeze mashuhuli. Wakaudo paro wendewe filmeze ngozomi jini, zikautia mbahinu. Haba se uparando. No, paro wanawe jawa babusa. Ya uparando bieni ya filmezi loharumi mijabasa, Ubeidillahi mchangama. Ya uparando Ortega. Oben Rashid. Wawudu waparo hao. Heba FM. Henry. Hawkem le taifa. Ngalijuhu na izo. Naam. Henry. Wawudu wajita ya risha wafanya midu mitatufu. Ya utambazi za wakumorizi jiru harumanzi. Wala wafanya midu ito mitatufu. Nezema yengu wawun izo. Waridite na kwa tita yari. Wambeze kweli. Dok ya bo ye media ya taifa. Ndainu. Ulihonda mii. Toi, gamjo arma suale ya sate na bwana shenda. Na vanu, gojo karaviri ritambe pia leo. Naam. Na rambe mbabi titi, ili rionese wakomori uka, lelole jiladi ni la jusi wala uka ima fundi nguwa rongu wawo. Ima fundi, nguwa para wanu wende harimwa mahali. Ndode suala bilirjo kaulija. Toi. Naam. Basi, suala yu na ije, rarijatimizinu, bahari na zara sambeza nukoso tipia, likeze suala yu, Rikeba nga rivuwa zao mahadithi lelo shanga jodi rejila na tena. Naam, ushazo. Mafundi,
sindoka wabazi yani kwa jaka urongoa wakawa sishe duku shale waja wakorongoa ngwa habilio ngwa parao wando chantujwa yongwa parao wando kindri ende mafundi yondo wa sirka wa politiki yondo kindri almuradi ngwa parao wando engwa parao wando lesu alalangu ndadi ebangwa parao wando edadahu domsirini ngwa parao wando edadahu odarulifta engwa parao wando edadahu au katsidu ala assemblée parce que hoye ma député ndo alingo parao wando Hakika Yesu ala wako mimi mko na share video tichishangaza. Evan ehada engwa paraomba. Ngarijoke mahakama loko mor, imagine e video ya fadaka ujumada kama ngomira rubu kushenda. E mafundio kwa jafungwa hata kali mada mahakama. Naam. Kwa jafungwa waziri wa mahakama, kwa jafungwa raisi ikaude ulule jukumu ya he e mahakama. Wumsiba shangari parao, heli warongwao. Ngari parao. E mafundi, ngari parao, wanru wa siyasa, ngari parao, wanru wa mila. Enga mwa parao ndahu. So, alanjema huyu zisa. Enga mwa parao wa jendahu. ICG hanyu ndahu. E biru ya hanyu ndahu. Enga mwa parao wa jendahu. Enga mjua ushina mwaziye, eka wanu hujia watuluwa. Eka wanu hara watuluwa, enga mjua ushina mwaziye. Janaga wakata semoroni, wangu kamti semoroni. Honda moroni wakati ijuka usababisha romjida na kewe nji gabakao tabu ayo mafundi mparao wanru mje mkenti muhadithie amani anga mparao mba anga mwaparao wende dahu ya amani ketara mimi honu ya maraia wa komor sabuzi ya maraia luwarao hitu wa shaiba kishauka ewa owa lelao owa vamao wa rao hitu amba de maraia welewe suwala hangu naamu E maraia sabuzi ngwarolona uhitwa. Maraia ngwarolona uhitwa. Shaiba kishoka. Ea arwa hitwa. Wala arwa hitwa isafu. Ea arwa hitwa ndi ya baki. E uba amu ya arwa hitwa ndo. Amoro ni mrejusi zwa mwizi. Ya ufanyiwa. Eka baki. Eka baki. Umwizi. Ya hiba jitu. Reka kweli reka nrabo. Shaiba baki. Shaiehu ufaranzi ngeo nwa jalo. Yuhu kazi na nrabo. Ukazwa mbabani. Yesuwala ngechuka ukabana waba asoka. Ewa hii. Ya rahitwa, ea mrenga inda ya muhifadhi, endo. Eo ni kwa ruwa msomo mwini, wa rahitwa, endo. Ani, ya rahitwa wako katu parisiwa. E raya ka rahitwa kuparisiwa. Tijawo? Dehali. Shangabo rahitwa wako, ngurahitwa, hawa ngari wazao, hesawa za monti mbili ndaru, ngurahitwa, katu parisiwa bobushenda. Eo tu parisiwa ndo kumwe. Eo shatu ngatu parisiwa hindi. Ewa la uparisema raia eka warwa hitwa. Ya uparisema raia eka warwa hitwa. E manato shida parisai majeshi eka warwa hitwa hindi. Awamu sima funduka. Ema fundi, enga mparondo vi mje muhadithi. Ane maraia wako eka warwa hitwa. Waparisiwa hao. Waparonda hii. Lasima fundi. Naam. Sisi ngari zambao ka kaziti mwafaka. Nane mafundi watu wadini waloho so imwe serikali ngari wambia okay. Namna mzambao kaziti mwafaka. Novanu ustaz. Naam. Bilaha aleika. Ngenga weko mori. Wa aminu kazinu wa mbao zinu. Uwanruolua wala. Wawulua wala. Awenge ukai huwa katuan wala wakaulua. E hakika hujo zamba. Suala jema. Amuziso. Bwana shenda. Ujua jambi. Shekemsi au shekemsi? Chekemsi. Chekemsi. Naam. Achekemsi kaja kauzamba? Hakauzamba hata. Sisha hamba hujo mkaza kemba. Naam. Tiba hikemba ya ufundi. Tijuli kia shekemsi ya kaze. Naam. E shekemsi ya uluwa. Kajaulua. Ebu bedi ula mshangama. Katu zamba. Nguzambo. Iha uluaya. Kajaulua. Ibakisha uka. Ekango zambu. Aburukana zamba. Na udea. Aburukana kaja zamba. Afan. Aburukana hamba mirongozi ya husu ya juma. Ne namna imamu ya jibali yao nele zina ya jinika ulo. Nam. Mwono. Izodi zi ya hamba ya njeza makali mabubu ko ya kaja lahaya. Nam. Shana rantesu ala burukana rjibavu nirantesu. Nam. Lelo cheke msi. Na ubeli ila mshangama ne jamandao nguwa habilio haku ezabilisi kaisitio. Naam. Nguwa habilio haku zembizi jirio. Naam. Shakwa zambao hamaste. Kwa jafungwa. Mimi kamrenguwa. Mimi tikanzani li komori. Tijuanzani li komori. Gawarongo zanzia mtuhenda basa. Beishwa gawarongo kautseniba nguwa rongo isir kalinai. Nsu rongo isir kalinai. Wala shenda tiparamba kalima. Ukaya. Njao na mruabiwa isir kali ya komori. Hamade fundi wadili ulo karibu mwema dhwamana wa komoro. Wende alwi wa handani wa hei sirkali hatu ya komoro. Wende mdurone shingo shahandani shahe raisi wa hatu.
wode mdru ne shingo shahada nishe ma waziri wa hatu. Defundi wa dini, ulonda ene madhama na wasirkali, esadhama na wasirkali ya bewa, yarenga wa iduko havaa. Yarenga wa iduko ikando maini. Nanunge mkinisha uka nguwa zambao, shakwa tishiliwa, yavo Yesu alando kawa dimisione. Yesu, vala, Yesu aliba kishabuka wanu, fundi wa dini, waiti wa siyasa, hama fundi wa dini. Naam. Yavo katulunge siyasa ilie partia hewa mrenongo. Naam. Ye dini, wai fundi, mana fundi riba boshenda, fundi wa imlezi. Na wa imlezi ulelo, wa siyasa, yardia lelao, wa mila, yardia lelao, watuwa siyasa watu wa mila. Jau, uo fundi wa dini, wa imlezi. Eka jendo anzali li wasiasa, e wasiasa katuleleha, ya mrufanya, mruka ushe wa mila hamlele. No. Eka wanazau lele wa mila katuleleha mkuharayo, mruka ushe mrajina ujokiri, izongizo na aya ya Qur'ani, izo na bawizo, yutile fikri hau, izongizo na aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harumu Qur'ana mbendi, haba fadhakir, inna faati dhikra, haba namleshele zizana, eka mwendo tundamu hunrukaho ishele zizana ngizo na manufaa. No. Eka kweli mafundi wa dini wanu, ranzile niyarola hitu halani, niyarola hitu wakadwa vili, zanakuzinu waka uzamba, homsi na jiwa hazo na imastehi ya hazo, shawa zamba ndani, karataka uzijua, basika ubidike ya ulunga havo, eka warungu wa bada anruwaili warola hitu wa, warungu wa bada anruwaili tena warola hitu, eka bidike anruwaishi ya izajiri, bawa jivuruwa nukaketina faida, ngaridora kale nsizema ewa ungozi wa mila, ridoa ungoza, huwasia sawato uu, Mane normali wajoba kiharima ila atuatul makhluku fi maasuatul khali. Jau, kajaka ubidi wabaki watuwi, hauka sisi rilontini, ngarambauka, ema fundi wabaki, nda wane mawaziri wanu, hauda wane raisi woi, hau waziri wane mzee wahe mahkama, woi mzee wahe mahkama uli wabarasa. Ngonu, wafundi fundi wadini. Engeza rangozinu kwelinga zambao huuswa hazo, ikawula dhimu, waparahani ya ushahidi. Hauka sirilonti ni ngarabauka, wanu kwa watu zamba, dema na emawaziri, watu badili, imane sirikali watu badili, da wakema fundi kwa watu zamba, yule tafsiri, juka niyo. Shekaba jafundi wali na jamba uka, haba nsisi ngari zamba, wanyika mtu juzo rifanyao, kartuzi juwa, shangari joka ambu kwa rolo hito. Shazo mfanyao, kartuzi juwa. Tishi hadithi ya mdia baukaya, ufundi wali ni habaukaya, harme gracia, président ya kafany ya bandi ya ma politicien wa fungulwa hariba kafundi wa dini hariba kafany intervention sambaka ele shien rongonje mahamandizo lebe usijue shaziba kishari mahari shesa barola mruhitswa kasitujo kwanda zabaki har mahari ngari sisimhao sonti pierre sisimu esa fanya ulwa ne namna fanya ulwa engeri juwa mwendo wa fanyale mafundi rijo sula jihambabi kakabana ulwa fanya wasatena e fanya baki ngujo hifadhiha Shanga sina miyosi simu habo fania ya ulaya, fania ufaina. Faina. Risi simu habo faina ya ulaya, ridinga risi simu hao hafaina ya baki. Naam. Baika kanaka ulaya, eba kanaka ulaya hito maulu. Nga risi simu hao, shengerishi ya jila mafundi. Li hausi ulaba ukangarire mao mwono kumeza jubanu. Karna ukantida sinayi tena mwono wa mahkama. Waziri wa mahkama, waba ufundi wa dini. Karna ukantida sinayi tena hizu ufanyao. Basingerishi hamani zo, rijobo wa emio, rabe ukafaina ya baki. Habaki. Kana urola hitwa. Banga wanu wa mmani yao. Itani, ya mbunu bana kanza labuka. Ema fundi watu wanu. Anga mparaomba. Aka mture nga wanu. Ika wanu wa roo hitwa. Wanu wabidi mwapare handani. Buma fundi. Kanga rambila nao kweli. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wende mriya kana umani wa taifa wa handani. Hafsiki tifu. Ema fundi wa dini wa mwaziju wao. Mtume mungozi wa husilamu. Mungozi wa hatu mfano mwema. Wende mri akana umani wa taifa handani. Na mwende mwangalie namna mtume akafanya suluhu ya umani wa taifa wahe uu. Beka mudungu kumoringe juu suluhu. Karnoka na maraisi wabidi. Wa exili na uloho ndani. Eka mudungu karnoka na nusuwa dungu. Waka mtini mwafanya madamano nusuwa mboka inga mtujo wa henda. Eka mwafundi mpara wanru. Wenda haruma suluhu. Shande namna nyinyi manzao. Itonde namna mtume anzao. Yotile suluhu mtume yari amrisha. Na sika rahumu ambrishani mwende muangalie bange zunga mziju wao. Yesulu hudaibi ya mtume haifanya. Yaka usuluhisha wanruwaru wa Hamadina waje wafanya ibada maka. Waluma kawabaka mna ufanya ibada yuhu. Na waru wakandahemi yuduno pa shazinyama. Shatima gariti ya vion yukudu ya kanziro. Jenda atawasuli baka kafiri ya baka na mzimele kalima la Muhammadi la Rasulullah ilinu. Baka ratina hajanilo.
Ani humani wakawenda wenda mno. Sha enamna wakautwabibulwa. Aliyetwabibu wa humani huo wa taifa huo hakatwabibu maadilifu. Sha utwabibu unu. Lelu fundi wa dini ambao ka. Nyinyi mrohi twari mparisani, kamrohi twari mparisani, na mjimjer kensir hadisi. Watili wabidi waparo, watila wao. Wabidi waparo, na wanuwaro wa hii, twari, twoshina rawa parisa. Ngondelewa kalima hiyo hangwanzo ni tafsiri ya ujumaro. Sielewa. Waro hii, twa, da wanuwaro wa mutu hii, twa. Da wanuwaro bapale hii, twa. Da wanuwaro gazo hii, twa. Watoshina wa parihani hao, waundu wabidi watawa. Wajua tsahe mkenti mhalithi, shasisi maraia mzimada siya rahitu wangupalihanu haraka. Mafidewa nusujua, engwa paromba. Engwa unandahiyo ndo wanroli wakenti. Mwanatama ni beti salama, nga parola mihone adamu beti salama. Kapna kujabu kanti wada inao. Na yiti madipite mwajua bale wada harumwa leda hula hema wakani. Na wami mziwahe mahakama wii warathatul ambiyai. Wami mziwahe mahakama nga rabuka wii warathatul ambiyai. Shaknono ya omwendo tinduwo. Omwendo tinduwo. Gapo mzima harumi ma harumi wanani. Imana watidekinu waparwa. Gapo mzima. Mzima mema jamali layini. Naam. Wallahi hambe kalimainu. Hamba kuja jukiri wa subuti wa mbiya wa kumuruka. Ze tuabia za he. Mze wa he mahkama. Zilati tuabia za hatu sima jamali layini. Sama tina paru subuti nzambe. Oi. Mewa minja zamba. Shama tika mwaka yuri sara waka. Uondu huzo. Uondu za he. Dok. Yonro mada uwa paru wanru nida huu. Gamparano darme mahkama bo mafundi bomdone mahkama leo ango diwazo bo fundi mzima wakanti harmai mimbari ya ortese ango diwazo kawe mziwa mahkama demrio hata kihandani elsuwarongo wa mbokajuange bilo iswaliwa ibang engam paromba bo mafundi aboda nyi hawani na mtokanti mlekeze mahkama bayi demlo nayo ani ajabu. Ngojo kama ngo nuhara rale niyo kushenda. No. Ema fundi watu. Khususa nda unuha bilio ye amanino. No. Zenrogo wa zamba wa wawo. Hama kwa tuzi amini. Hama kwa tuzi amini. Wambu. Mimba, ani, yekawa, so jituli za wankali kuhishile hutuba ya hao. Amtawuna tafsiri, ani tafsiri ya kalima la haula mboka. Ritza idhini rijevanu. Wakao tsandu idhini ya jivana jarongowe. Harmeni mmeo hafuba wakao tsamtume wa tsandu. Msujua. Shaka mmeo amumeo ba wakati ngum songefu. Naam. Yesu ala nur jerbiri rejei. Rejei renda vume emana ngam aminu ka ngabonu kutwa zasatse nabili rizame no karna zari zandise karna uzitimiza rasa. Wakati garjushi mpaka akamwisuke masihu Yesaya yareme ya kuvrufe keti ya mzaha. Ngamfanyo ka nari nikali sheradhi wana nyasa wa Facebook FM na mnikali sheradhi ze suala za lunga vanu za fundi shenda ya zihulumu ngamjo zijibu hofso niho nuri lekeze ima hadithiano ritujua kutambiri bangam amini uka ya suala ya hawe uka ebanu wanungu wa riparore nenda si wambi ukengega minakembali nitijui kaza ubeji la mshangama hauni ikaze Sheikh MC hauni kaze almarhum said we waziri mzamani ya fariki mzee watu mzee Hassan Said Hashim haukaondwa naona kaona jiladini waiza jiladini la utali hifadhi wa dhulum lao la utali hifadhi ya maraya wa watu la utali sisi amani harmansi shauni wafundi waloba funi mwe serikali no ngabo hiza ngabo wudu mlungu mungu jo homo amini. Ukawande mafundi wajua wa yesuluhu na yudhebi ya namna faishiha. Ni namna wanzuwa bali yesuluhu inu. Mduka sujua nganzo hindi namna hindi. Aha. Dok, nga minayihara rayi uka. Sijotama ni uka mkera. Inaga liya ndoku wakawzambaba anu harumaye anons. Yaha wakanyoba. Wanruwalu harumu mjiwalio. Naam. Wanruwalu harumu mjiwalio. Waparanao. Wenedahu. Wende wa harumu ajumba la hulu wa hunu. No akomori walu harumu mji walio. Naam. Ha Henry, he malezi ya ho wana. Naam. He nini, awkele jumba la usoni. Wende wa he centre education malezi. Dok, linu, wanduwa wa he jumba la ulezi. Na imafundi kwa paru wanru, wende kwa tina, obandu wakati, kwa tina avu.
Ezahamba kwa tsusubu tuza mba hukangu warambuwa wezijugu wa hunda. Shana wambi kweli. Ngojuzi rinda wana wasabu kushenda. Linda uji uone. Yemi jilo kumori. Ze hutuba zahe juma kumori. Yirisaru wa suli mlango. Ngazijuu sasanyi wate na mrutujo hutuba ya hutuba. Yisirikali wanzao. Kana hutubu juma. Ya wale wanuruju kwa suli ya wanzao. Manurika na muda. Mbako niku wa karte ni wanzo wa hutubu. Nam ya waraha. Shahina mrutujo sume hadithi ya mtume. Iwe kao ndo yisirikali wanzao. Kana hutubu. Ena mrutujo kubaluka ehutuba hange bilo ya mziwani ne mafundi wa dini walo karibu mesirikali. Kana uhutubu. Nguwambu. Apona parendao. Apona parendao. Urendao. Eka sirikali nda ino. Eka sirikali nda ino. Ya wanga aduka ndaba zero. Rahana yabo. Aduka ndaba zero. Rahana yabo. Shatua mbeka wakati. Ika uturu husu. Anuwe ngu aminu kwa ustazuka hakika munga mudikta. Tsirukanga rujuenda darajama nda iyo. Tsirukanga muamini. Mimi nga mfarikambo isi mrutu amini. Ukanga bo dictature ya bombo sengu jaba katu aminu kavati juwa hawe essentia dictature hindi de kamro sasaniwa de kamro katu subuti habari zo yeye ya aminio naam ngao mhara wa habari zo wewe aminio isio ni zamu mafundi watu bao ndio mafundi watu kwa tu subuti habari zo aminio shangu ajua habari zo ikao de serikali wa janza wazishie dictature niyo e dictature ndio kale no warumanzo wa habili uka ndrongo kadha kazi tunda ndrobano wawoka no mtendo vani yao. Yo demokrasi. Harama nusu yo demokrasi. Nusu yo ti demokrasi. Nusu mwa jambuka. Haishawala kwa jataha idhini. Wende wafanyi madamano. Waitaha kwa nao nikiwa. Bimana waze nungu heli uziona ungo zono hamada hunu. Wareka warumwe misiri hunu Faransa. Imkinishoka wale sirkalinga wa nruwajo sivili wala waja ani uesilamu. Wanjoho msiri nibala shala nruwafanyu haziene ni sirikali bimana zenu gozunga jonjo mijini uandu badoka uandu masivili bala wa tundawe zambishi hao izoka zanaka unjia izozi sazi njia u mijini mwishe uwelisha zi hutuba za wanu wa politiki hunu Komori ay hunu Faransa naam wanu wa Komori wa hatu wanalimuenda republik naam wadude ya Macron wa humde anro naam wa hata humde mwaka Macron mangana mihoni ya uruwa hitoa lehali wa uzamba. Uhaba yefu jariba hasha angira fuja. Heli wawo wambao. Endahari anabakifundi wadini. Endahari maradiyo taifambi uka. Era isu watu gana mihoni adamu. Uka hatanga uruwa hitu ambu fulani uji wane wane wajuka ukazi. Deja watu harale zina la imam. Lutoli haraya. Lika jali mratu la prison. Yalafu unu kawati demokrasi. Shono demokrasi na hule. Unu kawati demokrasi. Bimana hata mrufundi. Kale umru kajampara fundi. Hambabu sheshenda. Nguhezo baya. Vanu mitifunda mande. Uwade. Sheke wa suru kaida era isi wa hedaula. Era isi wa hedaula. Ngumano. Baka japara amir. Kajapara imam. Abatido kaha mana kwa zazi hisa. Shange bidu mriya fungwa. Gebidu mriya tula prison. Yo demokrasi. Vahera isi mahu nukujo la piziwa. Yamba ukaye mihona rwa hitwa. Nabuka kwa tina bapure vushalu tuka. Hari hasu tene mriya rwa hitwa. Ngono. Donc gamo bo mizi mungu subhanahu wa ta'ala ya jailiye waranyasi wa Komori haina bani kaundo waliyo rwalo hondani rwalo gonze mguya wani ke mio ya tulilia mguya jailiye wananyasi kaundo walo kinyume nezi ya Komori mguya wani ke ya wanusize harumu mio hao ya wanusize rehma na utulivu na amani wa honrani na mdunga na mzima ujufa iye masiwa amini ya rabbi kuna jailiye wanualo nezi honko deni wajawu mguyano sizemio ya hao rehma na amani na irumbi na mahaba ya hao nensi hatu. Wanu waluna nensi. Amin. Waluna isirkali honko deni. Amin ya mguyano ili zibakia izo zombidi wajawu. Zirifai zike mengoni mwezibakia ikaonde zijuka uheza imasi wa hatu wani kaonde ya waswini. Amin ya rabbi. Mguyano ili yedini ihejuu harumensi hatu. Amin. Mguyano ili fadhina juka ya rashani. Yande hule nensi hatu ya raheri. Do narere insha Allah ya rijali yake mengoni mwa roho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya walinda siku ya kiyama wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Shukra ustaz ngaru shukriao holiho ula wakati kao rniki wa usau uriholo ngarjo hendano anose projet kao wananyasi wa Lyon wo prepare dokaya nyinyi kao ndo mdidunga wa makatianu o wananyasi wa Komori wajihunda o harimu ale jiji la Lyon waripara semeni yavi resamdi zemedia pia
ili wende waronese le jumbe kao walihulu ngilo la hao ngwanzo walifanya msihiri walifanya na madrasa ili wana wadwenda abo wesoma yabo centre éducatif Malaisie association Amkra haizo heli za Malaisie nuzicho kaulawa ngazila wao Heta tibu ya hatu ya shikomoro. Doka hena mraya uharimwe miraya ilo lion, wadisa u lion. Sha, nguwajo henda armoze ba lion, nguwajo japari, nguwajo henda nisi. He mi jipi ya he faransa nguwajo njia ilo na wananyasi wa komori. Nanu wananyasi wa isila monti pia nguwajo njia hautahaze mali zokaya le jumbalini jeli wako. Haizo, nguwadisa u mjini lion. Bada avo, mfumbili kabil, mfumbili jao. Nguajukaya uharima umraya releye la pap dumra umnene ikao ngarjufu mbwa bangu ya mazamane kao ndu wajoka u urikaribisa uharima le umraya uo releye la pap le presida wa umra uo Abdillah ni mwana nyasi Madi Mwinyi Fundi Zaim waondo wanrua umekao nguajoka u karibisa E asosiasyo ya hatu inu ya lio inu ili wende warengeze malika onduwa zunjili yao ya mfumbili ijenye mbongoma haukaya kwa tuenda warema ni mapombi uharimao mraunu shangwe ndao mbongoma wa walozi ngasina wana shwa hatu bila shaka urambe wazaza hatu ikao de wazaze wenza jitihadi walo harimao mraunu wareleye la papu Ngasina mama Raina, mama Nadia, Madame Daoud. Karnoshi dari mbwe ni nyonti pia, ammaru toka anzari mbwe bandu ya Ismu Banu, wanrua umewara ruanu, Presida Abdillah, Madi Mwinyi, Fundi Zaim. Owa dada hatu, mama Raina, mama Nadia, Madame Daoud. Waundo wari parao. E dimashi insha Allah, yomfumbili insha Allah, ili rende mbongoma wende wa rilozi. Na nyina mke makini wananyasi kao ndo mlone proje inu ya he centre éducatif Malaisie haukaya osiku unu harima umra ya wara. Releye la pap mbongoma wende wa rilozi. Karitua darare ni mapombi shanga rendao mbongoma wa rilozi. Haizo haba nudo rikazao kifu na mwambia nukaye Facebook FM ngarjoji hunda. Uharima wa mji wa Lyon mfumbili kabili insha Allah taala na humshukuriani nyo andikao mkauridunga nano wajo kauridunga baada ban rikabatsima na ustaz Mahmoud Aliaman khatibu wa msiri wa Juma wa Montreuil khatibu wa msiri wa Juma wa Ile de France yakhutubu mahala balna bal mimi sheda wa habudu wa beja wanofumu wa mavubaya ya ekipu ya FC BK FM wa mshukuriaoni Ze jamaa pia salam ahsantum wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh